wakati tulikutana tukiwa wazee, tulitangaza hatutakubali kamwe watu ya Mlima Kenya kugawanywa na wanasiasa. Tukasema sisi nguvu yetu ni umoja yetu, na tukiwa wazee sisi ndio wenye hii sehemu ya Mount Kenya. Wanawake wote ni mabibi zetu na vijana wote ni watoto wetu. Kwa hivyo hii sisi ndio tuko na haki kuongea mambo ya Mlima Kenya. Na tukasema hatutakubali wakati tunakaribia mambo ya uchaguzi, hatutakubali watu wetu wagawanywe na wanasiasa, kila mtu akijitafutia. Na furaha yetu tukiwa wazee ni vile tumesikia hata wanasiasa wetu wa Mlima Kenya wametangaza hiyo hiyo, wamesema hawatagawanywa. Kwa hivyo tumeona kama wazee, badala ya kwenda kwa hiyo maombi ya kesho kutwa Jumamosi, tuwape wanasiasa wetu, watoto wetu, tuwape hiyo mwezi mmoja wakutane, waongee, ndio waongee na sauti moja. Na tuliwaambia hata kama ni kujifunga kukula na kukunywa kama vile tunafanyanga wakati tunaenda kwa maombi, wakae kama wale maaskofu ambao wanamchagua baba mtakatifu. Tunajua anajifugianga mpaka wakati moshi nyeupe itatoka. Wajinyime wafanye hiyo hiyo, ndio wapatie watu yetu ya Mlima Kenya mwelekeo. Na sisi tukiwa wazee tunawaahidi wakija na hiyo mwelekeo, ile pahali watatuonyesha tutafuata na tutawabariki. Lakini ya muhimu ni waongee na sauti moja,